Mimi na nimefahamu marehemu kwa muda mrefu. Tumekuwa wote kwenye umoja wa vijana. Mimi nilikuwa kijana active sana kwenye Youth League. Na William tulikuwa naye. Baadaye tukawa naye kwenye uongozi wa umoja wa vijana. Baadaye tukakutana kwenye bunge, tukakutana kwenye serikali. Katika kipindi changu amenisaidia katika nafasi mbalimbali, kuwa mkoa, waziri. Amenisaidia tukiwa wote kwenye chama, kama mjumbe wa halmashauri ya taifa, mjumbe wa kamati kuu, kamati ya maadili ya chama. Kipindi changu ndio nilimteua kujiunga na ile kamati. Na kwanza alikuwa mtu rahimu, alikuwa mtu anayependa kufanya kazi. Ukimwagiza kitu anajisikia vizuri kwamba ameagizwa, na anajisikia vizuri kwamba anatoa taarifa ya kazi uliyomtuma ameifanyaje. Kwa hiyo sikushangaa rais alipomteua kuwa mshauri wake, sikushangaa rais alipomteua kuwa waziri. Kwa hiyo taifa limepoteza mmoja wa watu wake mahiri, wazalendo wa kweli, waliojitolea kwa ajili ya nchi yetu na maendeleo ya watu wake. Kwa familia, Mama Lukuvi na mke wangu Bi Salma ni marafiki wa karibu. Norbert na wanangu Ali na Alifa ni marafiki wa karibu. Kwa hiyo kwangu mimi kifamilia tumepoteza mmoja wa wenzetu. Kitaifa tumepoteza mmoja wa viongozi mahiri. CCM tuna matatizo kweli ya kupata mbadala, kwa sababu kupata mbadala wa mtu ambaye ameandaliwa na ameongoza kwa miaka zaidi ya 30 ni ya ubunge, lakini ya uongozi wa chama ni karibu miaka 40 au zaidi. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, kama ilivyo kwa madaktari kupoteza daktari bingwa ambaye inachukua miaka mingi sana kumsomesha. Kwa na sisi tuna matatizo hayo, lakini tunajua kwamba uhai na kifo tofauti zake ni ndogo, na mwenye kujua tofauti hizo na kuamua lini unakuwa unaishi na lini unakufa ni Mungu peke yake. Kwa sababu hiyo, na kwa kuwa hatuwezi kukufuru, tunamshukuru Mungu kwa kumwezesha ndugu Lukuvi kuwepo duniani kwa miaka 70. Lakini kazi aliyoifanya ni kubwa kuliko umri hata aliyoishi, na tulikuwa tunategemea angeweza kufanya zaidi ya hapo, lakini kwa sababu mwenye kuamua ni yeye, Mwenyezi Mungu, tunamshukuru kwa kumwezesha kuwepo duniani na kutoa utumishi uliotukuka katika chama na katika serikali yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana waombolezaji na